Masha mwanya kuno. Masha mwanya. Acha ni mayo. Masha mwanya. Evyo ndera na. Ine. Nasha nanya. Bati Musa luluyu. Amayo. Aba pongo shukula eva inati nasha nanya. Hey, na imbiyo. Yes. Ibu. Iwa tumana kaidia. Emu kwa imayo. Emu aneba jata. Ela chanda chika netwe kare shupanjile mfuikisha. Mule anda shani. Ndati nati. Masha mwanya. Mayo na papata mayo. Na papata sana. Please. Masha mwanya kuno. Wana Iloke. Mkwai. Isa kuno. Nisi ya isa kanshi. Vipa kumwe. So ile na ikala kunganda kumwenu na ikala papa pongosh na seba na tefi awe na imwe notif nisho mtunga tale bomba tale fola techwa msunge nisha kukapo numa na kukapo na fumapo wambo kuntumina chiona shana nyanya nini hapo eni na nyapesa wana Iloke muwa soke muwa mfaini shiri mtu wakupelena bale tumina mafole tumasha mwanya bale tumina mafole tumasha mwanya ine kwisa bed muni chikaonde ni mwanya so ya mwanya machanda po ni bed namba fia pusa na pesa tatuare kalabonza tamashi beti ni mwanya mwanya ye bed muni chikaonde haa mamoneni bati wakaonde ala mule teka niyo chimwanya ni bed mulete kanya yema setting waka hunde maitumpa sana nga maishiba fia tuyu muntu uyu waku 6 kono kono makulira mkopa beo chitai shiba chika runda na chika hunde kwa mbo kula hunde fia ma setting ahoko oo ni bed ahoko sorry batitama kwa tamano waka hunde hati mwasha mwanya hini oo mwanya ni bed mwane linso hefe mwini kirano muntu hati baforoko basipun tamo kwa tamashina chiri sina chabu popa mleni ka bedi. Bedi yali chindama. Eh? Yali parwa. Eh? Sole, sole. Ukuli limafe kwa hawa. Ukufilu hafyo kuika likomu timaparishu. Mtu wa mfwe. Kuika mbembusha. Kula mifasa iwe.